Okay, most of the time I've tried to tell my people that ukiwa na shida, just avoid that embassy. Embassy ya Kenya in Qatar hapa, hakuna kitu inatusaidia. Ukienda embassy ya Kenya, ukiwa na shida na uko hapa Qatar, pia wanakutuma kwa leba yenye iko Qatar. So umetumia pesa transport kufika kwa embassy, umeandika shida zako. Kwanza ukifika tu wale security wako hapo. Kuna Muganda hapo na kuna Mkenya. Wako na roho mbaya sana, wanakuambia usimame hapo nje. Na mnajua hii wakati wa sama saa hizi kumewaka, unasimama nje, umefika embassy saa moja. Ukifika hapo wanakuambia embassy itafunguliwa saa tatu. Sasa wewe utakaa hapo nje uta sweat kama mjinga, umengojea tu. So ukienda hapo ndani umesema shida zako, hakuna kitu embassy inakusaidia. Embassy kitu inakuambia itakusaidia na kuambia utarudi ujilipia ticket wewe uende Kenya. Hiyo ndio kitu pekee yake embassy yetu ya Kenya inaweza kusaidia hapo Qatar. So mimi naomba watu wengi sana, mkiwa na shida hapo Qatar using'ang'ane, mtu hata usiwahi ku advise uende embassy itakusaidia. Embassy ya Kenya, it will never help you here in Qatar. The only help they will give you is that they will tell you that you need to pay your own ticket and you go back home. I don't know why we wasting our time kwenda embassy. If kuna mtu ako hapo ako na same mind that anataka aende embassy itamsaidia, just forget about it. Forget about it. You are just alone. Just fanya mambo yako. If ni kwenda labor, ukiwa na shida na sponsor wako, enda typing center, enda ulaunch problem zako online. Qatar law watakutumia nini text mbili. Then kesi yako watakuambia, watakupea muda kama siku tano, watakupigia simu mwenye ufanye kesi yako. Lakini going to the embassy of Kenya is a waste of time. Please, I beg all of you, those people who are here in Qatar, Kenyans mostly, just avoid that embassy. Avoid them. They don't help in any way. The only help they will tell you is that come here with your ticket. We'll book a, you already paid the ticket, so they are not even booking anything. They will only accommodate you maybe for 2 days and then uende nyumbani. So avoid this embassy at all cost, please, I beg you. For those people who are in Africa, let me talk about East Africa, because the Africa, like West Africa people are mistreating we from East Africa. So like the Nigerians, kazi yao tu ni ku, as in, they don't take care of us. Kitu wanafanyanga tu, they normally make us to any to patikane na mashida. So I only urge those people who are in East Africa, Kenya, Uganda, and Tanzania. Ethiopia hata kama tutaiongezea. So kitu unasaizi ukitaka kuapply kazi Qatar, kaa chini, jua ni nini unataka kwenda kufanya Qatar. Kama wewe ni dem, utaki kwenda kazi ya nyumba, enda hapa, kuna courses mingi sana ziko Tao, Nairobi. Fanya course moja kama ya barista ama waitress. Chukua certificate yako ya barista ama ya waitress. Fanya ni 3 months course ama 2 months. Fanya attest ni certificate yako. Apply kazi. Kazi ya barista saa hizi inalipa vizuri. Kazi ya waitress inalipa vizuri. Ama uchukue caregiver. Uko na certificate, so salary yako itakuwa normal. Haitakuwa kama ya watu wengine. Kwa sisi wanaume, enda hapa, enda industrial area. Industrial area ya Kenya ile. Kuna nini moja hapo ya Kenya Build Out and What Roads. Wana offer courses mzuri sana. Electrical installment, wana offer driving, wana offer mechanic plant. Enda ufanyeyo ni course ya 3 months. Chukua certificate yako, attest certificate yako, apply kazi. Ukifika huku we ni technician, unalipu 1,500. Ukifanya na overtime, salary yako inakuja 3,000. 3,000 ni pesa mingi, 3,000 si pesa kidogo. 3,000 ni 84,000. Hiyo mshahara ukilipwa, hata ulipe nyumba, sababu huwezi lipa nyumba juu unakuja na kampuni, huwezi lipa nyumba. 84,000 ukinunua hata hizi kadi za Oredo ulipe nini wifi, uko sawa bado. So let's avoid hizi kazi za mkato, hizi za kuenda kazi ya nyumba. Mwanze kusema huku watu wanateswa. Hakuna mtu uteswa. Sisi wenyewe ndo tunajiingizanga kwa shida. Na hiyo shida sasa tunarudishanga kwa government, ambapo government inaanza kuweka restrictions zenye haziko. Let the government come on the ground and ask us. We will tell you the truth. Because I'm speaking from the point najua. This is the truth. This is what is being done here by our ladies.
and shida tunaanzia